Nitoe taarifa ya serikali kuhusu mgogoro mkubwa uliokuwa ukiendelea wa Rwanda na hatua ya mwisho, manake jana mgogoro huu tumeuhitimisha. Nimeona ni busara kwa niaba ya serikali kupitia baraza hili, kwa ufupi sana, nitoe muhtasari wa hitimisho la mgogoro huo kwa siku ya jana. Itakumbukwa mgogoro huu uliwasilishwa kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Manyara, Queen Cuthbert Sendika, na akaja na kamati ya usalama, akatoa maelekezo kwa kamati ya usalama ya wilaya kwa maana ya timu kwenda uwandani. Na kwenye hili ni kupongeze mkurugenzi kupitia idara ya ardhi na wataalamu wako wote, wamefanya kazi kubwa kwenye hili, naomba nimpongeze mwanasheria, afisa mifugo, afisa kilimo na wengine wote. Tulienda kwenye uwanda wa eneo la Rwanda lenye ukubwa wa takriban ekari 3800 na kitu. Kwenye lile eneo tathmini iliyofanyika ikabaini 81% ya lile eneo lote lilikuwa lina watu ambao wanadhani wanapaswa kulima kwenye lile eneo. Tukarudi mezani kuzungumza tarehe 29 ilikuwa Januari pale Slipway, tukiwa na serikali ya kijiji cha Kimana, tukiwa na kundi la wakulima, mmewashuhudia hata kwenye vyombo vya habari wanalalamika, lakini tukawa na kundi la wafugaji. Mtizamo wa serikali ulikuwa ni nini? Kwamba kwa sababu wakulima ni wa kwetu na wafugaji ni wa kwetu, na kwa mjibu wa ule mpango lile eneo sio la malisho, lakini wote ni wa kwetu, tunakwendaje? Sasa maelekezo ya serikali yakatoka kwa kuzingatia mawazo ya pande zote, lakini na swala ya busara, kazi na utu, lakini hekima na busara. Jana kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nimekwenda pale Rwanda kutoa maelekezo ya serikali, na maelekezo ya serikali ni kama ifuatavyo kwa kuzingatia mustakabali hayo niliyozungumza. Moja, serikali kwa kuzingatia makundi yote tukaelekeza kwamba wale wote wenye ekari kuanzia 50 na kuendelea, juu ya 50 pale, wao watabaki na 50. Una 200 unabaki na 50. Lakini ambaye yuko chini ya ekari 50 watakatwa 25%. Lakini sambamba na hilo, wakulima waruhusiwe kulima kwa msimu huu kwa ukubwa wa maeneo waliokuwa nayo awali, na utaratibu ufuatao. Ili aruhusiwe kwenda kulima, ni lazima ajaze fomu maalum itakayotengenezwa na mwanasheria wetu kwa kushirikiana na wataalamu wetu, lakini na usimamizi wa serikali ya vijiji. Ajikomi kwamba anatambua na kukiri kuelewa yale mabadiliko yaliyopo na yataanza kutumika kuanzia Julai baada ya msimu wa kilimo, ila kwa sasa atalima eneo lake lote. Na kwa kipindi chote wale watakaoruhusiwa kulima ni lazima wawe na nyaraka. Kama mtu hana nyaraka, kwa sababu kuna watu walisimama kwenye maeneo hawana nyaraka, hawa hawatatambuliwa. Na hiyo ndivyo serikali iliweza kuhitimisha mgogoro huo kwa jana, na tumewataka watu wote wazingatie, na kama kuna mtu anayedhani kwamba akubaliani na maelekezo yenye busara na kuzingatia sheria ya serikali, aende kwenye taratibu nyingine, lakini asilete vurugu kwenye eneo hilo.